Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 24, siku ya Alhamis. Mada inasema ushuhuda wa Nikodemo. Soma Yohana sura ya 3 aya kwanza hadi 21. Ushuhuda wa Nikodemo unaungaje mkono mada ya Yohana ya Injili? Nikodemo alikuwa mwalimu aliyeheshimiwa katika Israeli na mshiriki tajiri wa Sanhedrin. Ushuhuda wake unakuwa sehemu muhimu katika Injili ya Yohana kwa sababu kadhaa. Alimtaja Bwana Yesu kama Rabi, naye akaonesha ishara ambazo Yesu alizitenda kama uthibitisho wa utume wake wa kiungu. Kwa hiyo, hata kabla Nikodemo hajatambua kile alichokuwa akikifanya, alikuwa akitoa uthibitisho uliounga mkono umasihi wa Bwana Yesu. Nikodemo aliziangalia ishara zenyewe kama ushahidi wa wito wa kiungu wa Bwana Yesu, lakini hakuziona kama zilizoelekeza kwa Yesu, kama utimilifu wa unabii wa Agano la Kale kuhusu Masihi. Hivyo Nikodemo alikuja akiwa na mashaka kiasi fulani. Hata wakati huu bado alikuwa hajamtambua Yesu kama ndiye Kristo. Soma Yohana Mtakatifu sura ya 3 aya 3 hadi 21. Yesu alimwambia nini Nikodemo kuonesha kwamba aliweza kuona ndani yake moja kwa moja? Yesu anajua moyo wa kila mtu. Mwitikio wake kwa Nikodemo unaweza kuonekana kuwa wa ghafla, bali yeye anaingia moja kwa moja kwenye suala husika. Ingawa Wayahudi waliamini ya kwamba iliwapasa wa mataifa waongoke, wengi hawakuelewa kwamba wao pia, watu walioteuliwa, walihitaji uzoefu wa uongofu. Hakuna anayezaliwa akiwa ameokolewa, licha ya utaifa au kanisa lao ambapo walikulia. Bila shaka urithi wa ajabu wa Wayahudi, ukirudi nyuma hadi kwa Ibrahimu, uliwapatia manufaa dhahiri kadha wa kadha. Tazama Warumi sura ya 3 aya kwanza na ya 2. Lakini huo katika kuwepo kwake wenyewe haukutosha. Bwana Yesu alimwambia Nikodemo ambacho hakukitarajia, kwamba yeye, mwalimu na kiongozi katika Israeli, sharti azaliwe upya kutoka juu. Ndipo Yesu alipomkabili Nikodemo kwa ujinga wake wa kiroho. Je, wewe mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Yohana 3 aya 10. Inawezekanaje wewe mwalimu uliyetukuka usijue hili? Lazima kemeo lilikuwa la kushtusha. Licha ya maswali yoyote aliyokuwa nayo kumhusu Yesu wakati huo, baada ya hapo Nikodemo akawa upande wa wafuasi wa Yesu. Tazama sura ya 19 aya 39. Kuzaliwa upya maana yake ni nini? Tena kwa nini Bwana Yesu alisisitiza jambo hili kiasi hicho? Hii ni Oktoba 24 ya mwaka wa 2024. Na hii ni siku ya Alhamis. Kumbuka mada yasema ushuhuda wa Nikodemo. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.